Tila mtoro kupitia ZBC2 wema unaendelea hapa. Mimi Abbas Ramadhani Abbas, leo tukiwa active kabisa nikimkaribisha Al-Habib Al-Sayyid Al-Da'i ila Allah Sharif Abdul Qadir bin Muhammad Al-Ahdali. Sharifu leo amekalia meza hii katika busati. Pana nini kwenye busati? Leo ni kipindi cha maswali na majibu. Ndugu mtazamaji unaotazama kupitia ZBC2 wema unaoendelea, kama una swali lako pita katika YouTube pale Dua TV, tutalikuta, tutaliuliza. Fadhila tafadhal, mashkur Sharif. Bismillah. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. صلى الله العظيم الذي جمعنا في هذا المسجد المبارك يا الله يجمعنا قدا ووالدينا وذوينا والحاضرين والسامعين والمشاهدين أمين في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. نعم ما نقول كوازي سؤال إن شاء الله تياري شريف أنا نبي أمين يقول تياري ليتا مامبو. Kwanza ndugu mtazamaji unaotazama kupitia ZBC2 wema unaendelea Masjid Mtoro katika Busati, mojawapo ya malengo ya kuwekwa Busati katika msikiti wa Mtoro, kama mimi niliotumwa na uongozi kuliendesha Busati, na haki ya kusema. Tuwe makini ndugu mtangazaji na ndugu mnaotazama popote pale ulipo. Lengo kuu Mwenyezi Mungu atamlipa mzee huyu ni kufikisha da'wa katika sehemu ambazo watu da'wa haziwafikii, na taarifa tulizozipata Al-Habib kuwa watu hawana darasa, baadhi ya sehemu wamefungua TV kufuatilia Busati wakishika karatasi zao, tena nchi mbalimbali si Tanzania. Mwenyezi Mungu ajalie tuipe heshima kubwa kipindi hichi, tujue tunaelimisha umma kuanzia wazungumzaji, waulizaji na wakaaji. Hii ni baraka, hii ni neema ambayo Mwenyezi Mungu kaitaka iwepo Mtoro, kufikisha umma. Malengo makubwa, kuna baadhi ya masala ya kidini, ya kiilmu, watu wanakwenda ndivyo sivyo wanavyotaka Mwenyezi Mungu na mtume, ndiyo ikatolewa sadaka hii. Hii ni sadaka mtu kaiweka ili sasa asiyejua kutawadha ajue kutawadha, asiyejua miraf ajue miraf, asiyejua kusali ajue kusali, kwa kupitia chombo hiki na si vinginevyo. Narudia, I repeat again, na si vinginevyo. Narudia, na si vinginevyo. Tuelimishe umma wamjue Mungu, wajue historia ya Uislamu na wafahamu dini ya Uislamu. Maeneo ambayo watu wanatatazika kwa dini, ndio tukaambiwa tutoe nafasi hii tuendeshe kipindi hichi, na Mwenyezi Mungu atambariki mzee huyu na wote wasimamizi na Azam Media. Mwenyezi Mungu atakufungulieni kila la kheri, atapa hifadhi mahala hapa, atapalinda mahala hapa kwa baraka za, kwa rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Sali shekhe, kuna sala ya jeneza. Sala ya jeneza, hii sala ya jeneza katika sheria, je, ina muda maalumu? Nini maana yake? Mantiki yangu ya sali iko hivi: mtu yuko jela amefungwa, baadaye katoka, mzazi wake kafariki, taarifa akiwa huko jela alipofungwa, labda nje ya nchi hana, kashazikwa kila kitu, kaambiwa mzee kafariki, sasa anataka kwenda kumswalia swala ya jeneza makaburini, katoka jela anasema sitaki kitu chochote, nataka niende baba zangu, mama yangu na mamangu wamefariki, nataka kwenda kuwasalia swala ya jeneza makaburini. Hal yajuz? Je, inafaa? Alhamdulillah. Mtu kama yuko jela au yuko safarini
na mzazi wake ametangulia mbele haki kabla yake ametangulia mbele haki haki na yeye hajahudhuria sala janeza inafaa muislamu aende kaburini amsalie janeza baba yake au mama yake takbir je ndugu zangu mliokuepo hapa mlikuwa mnalijua hilo haya ndio manufaa ya busati naam habib endelea au shahidi wa hadithi ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika bukhari ilikuwa mwanamke ambaye nikuja hadithi mausi yani mtu wa afrika kana taqumu almasjida alikuwa anasafisha msikiti wa mtume allahumma salli alaihi sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwanamke amefariki wakati wa mchana na jua lilikuwa kali sana wasahaba wamemsalia wamemzika bila kumshirikisha mtume mtume baadaye kauliza wamemwambia amekufa alikuwa mchana na wewe unapumzika tumegoba sisi kukusumbua tumesalia sisi tumezika mtume kaenda akamsalia juu ya kaburi yake sallu ala nabi naam malengo kwamba tunataka kuuliza maswali yenye mushkili watu yanayowatatiza ili wafahamu wanachokifanya ndivyo sivyo kwa hiyo tumpata manufaa hapa mmeona umechelewa labda kumzika babako huko nje Ulaya wapi sehemu yote utakwenda tu kaburini pale alhabibi liko jambo jitayarisheni swali huko watu wanawatatiza baina ya wasia hiba wakfu wanachanganya watu sana hivi vitu yani hiba sio riba hiba wasia na wakfu inshallah tunaomba alhabib utusaidie na uyesaidie jamii inaochanganya vitu hivi hiba wasia na wakfu alhamdulillah Sheikh Ramadan Abbas au Abbas Ramadan kuna sawa ni wasia na hiba na wakfu inahusiana mtu mmoja mwenye mali na huyu wakati anafanya hiba na wasia na wakfu mtakiwa yeye yuko hai wasia mtu anatoa wasia kama mimi nitakufa fanyeni hivi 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 jengeni hivi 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 sadaka yangu hii inaitwa wasia na anatoa wasia mtu katika kitu ya sadaka na khairi na sharia imeweka kiwango maalum asizidishe robo au thuluth yani asitoe mali yake 50% sharia imekataza طيب manake mzee wewe una milioni 200 utakutoa milioni 100 sadaka sharia imekataza mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamkuta Saad radiyallahu anhu kaambia e mtume wa Allah alikuwa anaumwa Saad mimi mali yangu yote baada kufa natoa sadaka yote mtume asema hapana Saad usifanye hivi utaacha watoto wako baada kufa wewe maskini kuombaomba watu haipendezi usifanye hivi asema basi mtume wa Allah mimi natoa 50% nusu mali yangu mtume asema bado nyingi kasema natoa rubu natoa thuluth baka sema mtume asalim thuluth bado ni nyingi lakini toa thuluth walimu anasema mtume thuluth amekubali lakini anasema bado nyingi kidogo sasa bora mtu atoe wasia katika mali yake robo yani mali unagawa sehemu nne natoa moja 100% kutoa mali haifai kutoa 50% haifai 40% au 1/3 haifai yani sehemu tatu moja ni wasia mzee hawezi kutoa wasia kwa watoto wako anarithi huyu mimi mtoto simpendi asinirithi huyu mke wa pili mimi aniudhi asimrithi mimi sharia haisikilizi wasia tu inakubalika mambo ya mali ambaye chini ya thuluth au thuluth au robo mashaallah lakini watu wanarithi mzee hawatakii wasia
Mtume katika hadithi anasema sallallahu alaihi wasallam ala la wasiyata liwarith fa inna Allah a'ta kulli dhi haqqin haqqah. Mtu anarithi hahitaji wasia kwa babake, tayari Mungu shagawa kila moja haki yake, isipokuwa mtoto hawezi kumrithi baba yake kwa A na B. A kasababisha yeye kumuua baba, kasababisha kumuua baba maksudi ili abati mirathi, huyu mtoto kama amethibitika hairithi, kama mzee amefariki au hajafariki harithi tena. Ya B ya pili ilikuwa amertadi kutoka katika Uislamu, lakini yote asi kamudi mzee madamu mtoto wake hana sifa mbili hii atamrithi. Hii ni wasia. Ama hiba, hiba ni lugha ya Kiarabu, maana yake zawadi. Mimi niko hai, nataka mali yangu nitoe nimbe zawadi, gari, mtu yote anapenda. Na ulama wamekubali zawadi, nyingine inaitwa ju'l. Ju'l, hiba, wote ni zawadi. Lakini umeweka sharti fuqaha, huyu mtu anatoa zawadi yake, anatoa katika mali yake zawadi, lazima akili yake iko timamu. Aiywa. Kama amechanganyikiwa, hawezi kutoa zawadi. Ya tatu, wakfu. Wakfu vile vile ni sadaka ya maiti kabla hajafa, anasema yuko hai amejenga, hii wakfu yangu mimi. Wakfu inakuwa mtu ishatoa wakati yuko hai. Sasa hii kitu wote ni sadaka, lakini kila moja ina sheria zake. Huwezi zawadi kuchanganya na hiba katika wakfu, na wakfu huwezi kuchanganya na wasia. Lakini wakfu na wasia huwezi kushirikiana. Kama toa maana toa wasia mimi nifanyeni wakfu, inawezi inajumika wasia na wakfu. Sasa wasia na hiba na wakfu, hivi sheria wamesema kitu tofauti, hahusiani, watu mtakiwa asichanganya kitu hii. Naam. Katika hiba Sharif, katika hiba, je, unaweza ukaweka watoto wako wote ukawapa hiyo hiba zawadi? Ukasema basi na nyumba karibuni sasa karibuni zinafika 200. Ah, hao nikija kufa hapa itakuja tatizo hapa. Wacha niwape hiba zote bila kubakisha mali hata kidogo ya mirathi. Sheria inajuzu ukasema yote nitoe hiba. Yaani no. Niwape zawadi mtoto wangu huyu, zawadi yako nyumba 7, mtoto wangu huyu hapa zawadi yako nyumba 10, mpaka huna chochote cha wao kukurithi. Utaratibu wa namna hii sheria inaweza kuruhusu? Alhamdulillah, naam, sha wangu inaruhusu sharia baba agawe mali yake yote kwa ndugu watoto wake. Sharia imekubali, hajakataza. Na hii hawezi kuita wirathi, maana mzee wenyewe yuko hai, inaitwa hiba zawadi. Lakini sharti yake moja tu, afanye uadilifu. Hapo naam, imekuja hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume kasema, kaja mtu kwa Mtume kamwambia, Mtume wa Allah, nataka leo ushuhudie, nataka nimbe zawadi mtoto wangu. Mtume amekubali, bali akasema zawadi hii unaomba mtoto wako na wengine ushampa? Anasema hapana. Anasema mimi Mtume wa Allah siwezi kushuhudia kitu ni dhulma. Baadaye Mtume akasema ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, mcheni Mungu kina baba na mama, mfanyeni baina watoto wenu udulifu. Kama udulifu anagawa zawadi kwa watoto wake udulifu, hamna shaka sharia hajakataza. Imana anagoba yeye baada kufa watavurugana, amgawie, sharia hajakataza, lakini afanye udulifu kabisa. Naam. Naam, swali. Twende. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam. Sharifu, mimi nauliza swali, kuna watu katika kupokea mwezi wa Ramadhani wanaupokea katika matendo maovu. Hawa watu si hukumu yao nini? Lakini vile vile katika kumaliza mwezi wa Ramadhani, kuna wengine wanajiandaa kumaliza mwezi wa Ramadhani kwenye matendo maovu. Si hukumu yao nini watu hao? Yaani wanaanza Ramadhani kwa maasi. Ramadhani wanapokea kwa maasi, wengine wenyewe wanapokea kwa maasi, lakini kumaliza wengine sasa hizi wanajiandaa kwa ajili ya maasi. Sio watu hukumu yao iko vipi? Alhamdulillah, hao hukumu yao ni asi. Ni asi na hawana bahati. Maana kwa mwezi Ramadhani ndugu zanguni,
mwezi wa khair na baraka. Mwezi kila unafanya amali moja nzuri, hubati moja kumi, unabata zaidi ya 700 au zaidi. Unabata mararufu. Sasa Ramadhani ni musimu ya kufanya biashara na Mola. Muulizeni watu wa biashara, musimu wa biashara hawalali ili wapate faida. Sasa Ramadhani imeingia na wewe bado unafanya maasi. Ramadhani inaisha bado unalea maasi. Hii dalili kabisa wewe Mungu hakutakii khairi. Wewe sio mtu wa khairi. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi Ramadhani, Mtume anasema siku inaingia Ramadhani, mlango wa pepo inafunguliwa, mlango wa moto inafunga, na mashetani wakubwa wanafunga na nyororo wakubwa marada. Hata wao muhisi ndugu zangu, Ramadhani wakati unaingia tunahisi msikiti wa vijana unajaa, au sio? Ibada wanajaa, tahajjud wanajaa. Vijana walikuwa zamani hovyo sivyo wanasali. Manake rahma ya Allah imeshuka, mlango wa pepo umefunguliwa, mlango wa moto umefungwa, na shetani wakubwa umefunga na nyororo. Sasa huyu manake yeye mwenyewe ni shetani. Manake Qur'ani ametaja ndugu zangu, yuko shetani ya kibinadamu na shetani ya kijini. Mara nyingi shetani kibinadamu mbaya kuliko shetani wa jini. Mara nyingine jini mwenyewe Iblisi anashangaza, "Duh, mimi mwalimu na huyu amenizidi." Hata kisa moja, Imam Samah Abdallah na Sheikh Abbas, wakati Quraysh kafiri umekaa kumfanya mtume, watamfanyia nini? Tumite mchawi, tumite mandazimu, wanajadiliana. Kaja Iblis katika huyu ipo, amekuja kwa picha ya binadamu, na yeye amechangia rai yake. Lakini Walid bin Mughira, Walid bin Mughira rai ametoa mpaka shetani mwenyewe akashtuka. Mpaka shetani kastuka shari. Anasema Qur'ani hii inafaa tufanya propaganda ni uchawi. Yaani sio kauli al-bashar. Sio maneno ya binadamu, ni maneno ya uchawi. Maana Mungu ametaja innahu fakkara wa qaddara. Ya salaam. Fakutira kaifa qaddara. Sio kasema Mungu azima amesimama kakunja uso, angalia mbele anatafuta kitu. Maana kama mtu anataka kuchafua lazima atafute kitu kidogo ina nzito, inakubalika, inaingia akili kidogo. Unakumchafua Sheikh Abdallah, Sheikh Abbas anambia wameiba vifaa ya store ya gari. Mtu anakushangaa gari wapi na wapi, nakwambia wameiba tena msikiti kidogo. Lazima utumie kitu ina hata kama ni uongo, lakini watu kubali kaleta hii. إن هو إلا سحر يؤثر أي ما هو إلا سحر كتميه وشاوي. جسا وتنجينه وكو يعني الله تعالى أمتكي خير. تسمينا أمبا هاو نجزيت رمضان منجية بعد وانا لينا معصية رمضان متوكا بعد وانا لينا معصية نهاو مبتها سارة كوب وسانا. كتك حديث متمس على سما نسمع إن لله عتقاء عند الفطر وذلك في كل ليلة. Mungu anaacha uhuru watu kila usiku mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho. Sasa wewe unakosa hii. Sasa watu amgobe Allah Subhanahu wa Ta'ala awajue dunia hiyo wataondoka na lini. Late ndugu zangu, ni mtu anajua atakufa lini, angalau kidogo acheze kabla kifo nakaribia ataanza toba, lakini huna hakika. Na hii mara nyingi nasema luku yetu ya nyumbani sisi tunachungulia unit ngapi bado, sio? Naam. Luku yetu sisi, pumzi yetu bado ngapi? Allahu Akbar. Takbir. Wangapi unajua? Jamani yuko hapa kaanguka kafariki, wangapi? Wengi sana tunasikia barabarani. Lakini mtu aombe Mungu afye katika hatima nzuri. Kama juzi nafikiri nchi Malaysia, nimeona Ramadhani 23. Nafikiri Malaysia imamu katika sujud kafa. Allahu Akbar. Sujud nimeona. Sasa naomba nasaha hawa watu amgobe Mungu, arudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bado siku chache hii fursa wanayo madama mtu yuko hai. Naam.
Naam, kuna swali limekuja katika YouTube. Linasema katika mirathi, mirathi ujue ndio tatizo kubwa la jamii. Wanasema kwamba tunaomba Sharifu atupe ufafanuzi nini cha kufanya. Watu wengi tatizo hili linawakuta. Mirathi kwamba kuna wengine wanasema jamani tugaweni mirathi. Wengine wanakataa. Na kugawana kinyume cha sheria aliyoagiza Mwenyezi Mungu haifai. Je, sisi wengine hali zetu si nzuri? Mzee kaacha mali. Tunahitajika tufaidike na mirathi yetu aliyotupa Mwenyezi Mungu haki na kwenda kinyume na Mwenyezi Mungu pia. Hatuwezi kwaaba kwenda kuwashtaki watu mahala fulani. Vyombo hivi vya ki mamlaka sipendi sana kuvitaja majina yake. Sababu naendesha live hapa. Sasa tufanyaje kwamba huku ndugu hawataki. Nasi tunataka. Kuna wawili hawataki, wanne wanataka. Wawili nasema aah tuendelee tu tugawanigawane hizi labda maduka, frame zile nini. Sasa wengine wanamuogopa Mwenyezi Mungu wakati wa kupata haki yao ya mirathi imefika. Na hili Alhabib, hili ni moja katika tatizo kubwa limezunguka katika mji wa Dar es Salaam na nchi. Tuwasaidie watu wanaokutana familia na matatizo kama haya. Fale tafadhali. Alhamdulillah. Arifte? Naam. Sheikh, hii matatizo ipo kama unasema shehe wangu, ni mtihani kubwa sana. Yote mimi naona ina sababu mbili. Kibri, mtu anadharau watu ndugu zake, kibri na kupenda dunia na mali. La ilaha illa Allah. Na mtume katika hadith sahih anasema inni uharriju alaykum, mimi naku hadhirisheni waislamu wanaume au waislamu yote, kumdhulumu watu dhaifaini, kumdhulumu watu wawili ambaye dhaifu. Nani? Almar'ah wal yatim. Ni hadith sahih. Mtume ameshahadhirisha kabla miaka 1000 zaidi ya 1400 akasema umatu wangu mimi namhadhirisha na mtanabihisha usudhulumu mali ya watu wawili dhaifu. Sampuli katika umatu wangu wawili dhaifu kina nani? Watoto na kina mama. La ilaha illa Allah. Sheikh, hao ndo Alhabib, hao ndo wanaochukuliwa kila siku. Mtume ameshahadhirisha hii. Shahadhirisha. Hawa dhaifu. Watoto wadogo hawezi kuambia nipe mali ya babangu, kina mama hawezi kuongea. Sasa ndugu zangu, ni nasaha wangu mimi, baba yenu ushafariki, mali tena sio ya baba, ni yenu. Mali sio ya baba, mgawe ni mali kwa mujibu wa sharia. Mkubali sharia jinsi amegawa mali, uridhike naye. Kama hujaridhika, imani yako ina dosari. Tuna wasiwasi na imani yako. Kwa nini Mungu anasema fala rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Wama kana li mu'minin, aya nyingine Mungu anasema wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyratu min amrihim. Mungu katika aya mbili anasema muumini yoyote amesema yeye muumini lazima akubali hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, asalimu amri kwa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mali baba amefariki, ya ndugu zenu, miteni mashehe, gaweni kwa mali. Usichukue haki ya watu, unakula moto, hasa kama watoto wako bado hawajabaligh, itakuwa yatima. Na Allah katika Qur'ani anasema watu wanakula mali yatima, wanakula moto katika tumbo yao. Sinu zanguni, hii ni haram kabisa, sharia inshagawa. Ulizo ndugu yako, kama utaka na ndugu yako pamoja. Mwingine anasema mimi dada yangu kama tamba hela yake haki yake, mume wake atamchezea. Wewe unakuhusu nini? Wewe mkabidhie yake. Mkabidhie kama haki yake, tuma mkabidhie hii haki yako. Acha yeye kumbe bana kaka yangu nishike mali yangu. Au unaweza kufanya njia nyingine, mimi wengi naomba nasaha huu. Leteni wa shekhe, ijulikane mali jumla ngapi.
ugawe kwa mujibu wa sharia, kila mmoja anajua ana share ngapi katika mali, haki yake ngapi. Tuni katika document kila mmoja ana sign, baada ya mali tukuba moja, lakini kila mmoja anajua haki yake ngapi. Kwa hii kila toka faida wanagawana, lakini kila mmoja anajua haki yake ngapi, na kila mmoja atakutoka achukue yake aende zake, usilazimishe. Kwa nini nasema hivi? Yuko watu mali yao baba amefariki, mali yao hawajagawana, na hao mtoto wamefariki wote, wamebaki watoto wao. Umeona dhulma hii? Nimeshaona mimi kesi imekuja kwangu, sitakutaja jina. Allahu akbar. Hao wanaume walikuwa wamekaa na mali, wamemdhulumu wa binti wa kike, wote washafariki. La ilaha illa Allah. Watoto wao hawajui, sema mali hii ilikuwa ya baba yangu. Sawa ya baba yako, lakini hii mali ya babu yako. Baba yako na baba mdogo hajagawa mirathi, imekaa naye wao. Ah, mimi sielewi. Yeye tu anaongea. Kweli amemkuta ni bali ya babake, na baba hajasema hii sio yangu ya familia. Yaani yuko watu mabilioni hela, wengine hata hela ya futari hawana. Da, msalini Mtume Muhammad. Hii ni dhulma, dhulma, dhulma. Nawaambia watu wanafanya hivi, kwa haraka fanyeni, rudieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mbeni kila haki, kila mtu haki yake ambaye amemrithi kwa babake au mamake kwa mujibu wa sharia, kabla hujamkuta mola wako siku kiyama kule, utengia adhabu ya Allah. Wallahi adhabu ya Allah huwezi kuvumilia dakika moja. Malele tu inapanda tano sita tu, wewe unaongea hovyo. Je, adhabu ya Allah vipi? Ina saha kwangu watu amgobe mola. Naam. Alhabib, kuna swali katika baadhi ya maeneo mengine, kuna maiti zisizojulikana ndugu huchukuliwa zikaenda kuemba kuzikwa au hazikufuatwa taratibu. Katika taarifa zilizowafikia watu kambia bwana, baadhi ya maiti zilizochukuliwa kwenda kuzikwa au kufukiwa, moja ya mtu fulani Muislamu, kwa hiyo taratibu zote hazikufuatwa. Lakini hapa kupita kama siku mbili, kama siku moja tu, taarifa imefika kama miongoni mwa watu waliokwenda kufukiwa ni wale. Je, wafanyaje? Na hakupata taratibu zote mtu huyu, akajua kama yuko mule katika wale waliofukiwa, na Muislamu hajaoshwa, hajaswaliwa, hajatiwa sandani. Je, wafanyaje? Waache kama ilivyo au wadai kufukuliwa ile maiti? Alhamdulillah. Kama hali itakuwa hivyo na maiti ishazikwa siku mbili, shafika siku mbili tatu, ni hamna haja kutolewa tena, maka tayari shaharibika tu, itabaki awamsalia juu ya kaburi yake. Sallu ala nabi. Allahu sallallahu alayhi. Na kama umezika leo leo, umezikwa saa 4, watu wameshtuka saa 10, naam, hapo unaweza kutoa, kuosha, kurudisha, maana ke bado haja haribika. Ja haribika. Naam. Alhamdulillah. Atala Allah umrak. Amin. Inshallah. Wanauliza kina mama, kwa nini kina mama maswali yao mazito, mama zetu, kwa nini sisi wanawake, tuseme wakina mama, tuseme wanawake ndio jina la heshima, kwa nini sisi kina mama hatujaruhusiwa kwenda kuzika makaburini? Tunaiomba kuijua sababu ya kisheria hasa iliyotuzuilia sisi kutokwenda makaburini kuzika. Hatuijui, wengine tunaambiwa tu sende huko, msende, msende. Leo kupitia busati la mtoro, kina mama waliokuwepo Tanzania na nje ya Tanzania wanataka kufahamu asili yake wao kukatazwa kwenda kuzika makaburini nini nini. Alhamdulillah. Hii swali inakuja, kwa nini kina mama sharia imezuliwa kuzika makaburini, na mimi nauliza mbona kina mama hutoi adhana? Mbona kina mama hawasalishi wanaume? Takbir. Sasa jawabu itakuwa hii amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Muislamu yoyote, Muislamu muumini wa kweli, lazima akubali amri ya Allah na amri ya Mtume, hata kama hikma yake hajui. Hii katika namba moja imani, mtekeleze amri ya Allah. Sasa kwa nini tunafunga sisi? Mungu ana shida ya njaa yetu? Ana.
lakini tunatekeleza amri ya Mungu. Sasa hii kwanza amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Qayyim na ulama wengine wanataja hikma, wanasema kina mama ni dhaifu. Dhaifu. Na hasa kama amekufa hii maiti yake, tasikia vibaya, tabiga kelele, hawezi kustahimili. Imana sharia mwambia akae pembeni. Lakini tabia hii hata katika mirathi, shawangu Shabasi katika mirathi, Sheikh Abdullah, watu wengi wanaamini katika mirathi kila mara kina mama anachukua nusu mwanaume. Sio sahihi, sio sahihi. Kina mama anachukua nusu ya mwanaume kama wako ndugu baba moja na wanarithi wazazi wao, lakini sehemu nyingine kina mama inazidi mwanaume. Subhana. Natoa mfano, kafa mtu kaacha binti moja na hana mtoto wa kiume, na ana ndugu zake, ndugu zake wapo ambaye baba mdogo na ya binti, mali huyu marehemu binti yake atachukua nusu. Takbir. Na ndugu zake 6, 7, 8 wanagawana nusu, imebaki mashaallah. Mtoto kafariki, yuko baba na mama atamrithi mtoto wao. Baba wa mama, mama anachukua nusu ya baba? Hapana. Walikuli abawaihi likuli wahidu minhuma sudus. Kila mmoja anachukua sudus. Yuko baba na mama ni sawa sawa. Allahu akbar. Wasi asukuleteni akili katika sehemu moja tu. Sehemu nyingine inawezekana kina mama inamzidi kina baba. Umeelewa vizuri? Mashaallah. Na kina mama wakati ndugu, kwa nini anachukua binti nusu? Sharia imeamrisha wakati binti babake amefariki, huyu mtoto kachukua milioni 10 na yeye anachukua milioni 5, hajaolewa, sharia imeamrisha akae chini ya ndugu yake amlee. Allahu akbar. Hela yake yeye hatumii tena, huyu anamhudumia. Anakuja mtu takumwoa mwanamke huyu, anatoa hela au anachukua bure? Anatoa hela. Anatoa hela tena, dhahabu mbele yake na barua hiyo, sio? Na kila kitu analeta. Sasa hela yake hatumii tena. Sasa hii amri wa Allah Subhanahu wa ta'ala kina mama asizike. Mimi nataka niongeze kidogo kutafuta kina mama akae na kina baba sawa sawa, hii akili wa magharibi. Ki magharibi hao akili yao ni tabia yao ni mila yao. Allah hajaweka sawa kina mama na kina baba sawa hata siku moja. Mashaallah. Hata wakati unaenda airporti au sehemu yote hoteli, mwandika toilet hii kina mama, kina baba. Ni sawa. Ushaona timu ya mpira kama ni wako sawa, kwa nini hawacheze kina mama na kina baba pamoja? Utaona goli ngapi kina mama watapigwa. Wakati hapa nakwambia kina mama na kina baba ni haki moja tu. Sawa, haki moja. Chezeze mpira pamoja. Utaona hapa. Nani atachinja ndani ya baharini? Alhamdulillah. Sasa ndugu zangu, hii amri ya Allah Subhanahu wa ta'ala, na sharia kama inakutaza kitu ina hikma yake, ina maslaha yako wewe. Ama Sheikh wangu Shaban, nataka niongeze, kuzuru kina mama kaburini ina khilafu baina ahli ilmu. Iko wengine wanakubali, iko wengine wanakataa. Baadhi ya ulama. Naam. Shafi'ia wanaona makruh tu, sio haram. Hanabila wanaona haram. Wengine wanaona inafaa. Sasa ushahidi wao kila mmoja nini kwa haraka haraka? Wanasema mwanamke, watu wanasema mwanamke anaweza kuzuru kaburini. Wanatumia hadithi Aisha ambayo dua ya kwenda kuingia makaburini. Tunajua dua assalamu alaykum dar qaum. Hii dua mtume kumfundisha Aisha, sio hivi Sheikh Abdullah? Sasa kwa nini mtume anamfundisha Aisha kitu dua ya kuzuru kaburini na yeye haifai kuzuru? Wanasema hivi. Kauli yao ya pili wanasema Aisha radhiallahu anha ameenda kufunga safari kumzuru kaburi wa ndugu yake Abdurrahman bin Abi Bakr. Mashaallah. Alikuwa amekufa njiani, anaenda anarudi kutoka haji. Na wengine wanasema haifai, wanatumia hadithi la'ana Allah zawaratul qubur. Ni hadithi sahihi. Mungu amemlaani kila mama anaenda kaburini. Al-muhim, ina khilafu,
lakini Shafiia wanaona kama kina mama umejistirika, haona vurugu, anaweza kwenda kufanya ziara. Maana yake wao wanaingia katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alaykum ziyaratu alqubur fa innaha tudhakkirukum bil akhirah, fanyeni ziara kuburu atakumbusheni akhirah. Lakini masala ina khilaf baina ahli ilm, yeyote anakuambia haramu ametegemea hadithi hii, yeyote anakuambia inafaa inategemea hadithi hii. Lakini Shafiia wanaona ambaye madhhabi yetu ni makruh, sio haram. Naam, Alhabib anasema katika madhhab ya Imam Shafi'i ni hukumu ya makruhu, ni karaha. Hapa hapa Alhabib, tusimame katika madhhab ya Imam Shafi'i ambayo ni makruh, ili jamii tofautisha hapo. Kuzuru ziyaratul qubur, yani kuna kuzuru makaburi ambayo watu washazikwa, tofauti na kwenda mazikoni, tofauti. Ndugu mtazamaji unaonitazama, elewa hilo. Kuzuru mbali na kwenda kuzika mbali. Iliyokuwa makruhu ni kule kwenda kuzuru, sio kuzika. Sawa, ndugu mtazamaji unaonitazama. Alhabib, kwa hisani yako, kwa heshima na taadhima, ieleze jamii na darasa hili, baadhi wengine hawafahamu ma maana makruh na haram na mubah na sunna. Yani atakuwa kwa kiasi cha dakika mbili tu. Hebu tuelewe, kuna kitu katika sheria kinaitwa mubah, kuna kitu katika sheria kinaitwa makruh, kuna kitu katika sheria kinaitwa haram, na kuna kitu katika sheria kinaitwa sunna. Ndugu mtazamaji, pata darasa hili, hebu vifahamu hivi vitu vinne, kwa sababu kila siku ndio vitu ambavyo unavifanya kwenye sala, katika kuishi. Fadhal Habib. Alhamdulillah, Sheikh Abbas, neno makruh kilugha inaitwa kitu inachukiza, na makruh katika Qur'ani inaweza kuja maana yake ni haram. Makruh katika Qur'ani mara nyingi inakuja na kusudia haram, wala sio makruh ambaye ninakusudia mimi hapa. Imekuja katika aya ahabba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan. Mungu amechukiza kwenu waislamu ukafiri, yani haram. Na Allah katika sura al-Isra, baada kutaja watu wanamabudu, wanafanya shirki, wanamaasi wazazi, wanakula mali yatima, wanafanya zina, mwisho kafunga inna dhalika kana kul makruhan inna dhalika kana مكروها عند ربك آية مشو سورة الإسراء نشيا مونغا سما يوتين متاجا ني كو مولاواكو ني مكروه يعني شركي زنا مامو ميمينغي سما مكروه هابا ينقصوليا ني حرام لكن مكروه كتك فقهاء ونقصوليا كيتو كما وناعشا نزوري كما وتفانيا هباتي ذنبي لكن بورا لكو مواتش كتك فقهاء تعريف الفقهاء أما سنة سنة مناك إنجية، سنة الله التي قد خلت من قبل، سنة مناك إنجية، لكن سنة كتك علماء الحديث نقصديها حديث يمتوم محمد صلى الله عليه وسلم أو إنجية يمتوم محمد صلى الله عليه وسلم. سنة يمتوم إن أين أين، سنة قولية، سنة فعلية، سنة تقريرية، سنة خلقية. سنة قولية يمتوم مكسمة كيت فلاني تما سنة يمتوم. Na sunna fi'liya, vitendo mtume alikuwa anafanya haachi, itakuwa sunna, itakuwa sunna ya vitendo ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sunna takririya, manake mtu amefanya sahaba mbele ya mtume kitu mtume hajakataza, itakuwa sunna ya takriri, maana mtume amekubali, amefanyiwa mbele yake kakubali. Sunna khuluqiya, sunna ambayo tabia ya mtume, mfano hadithi nasema mtume alikuwa na akhlaqi nzuri sana. Sana wewe una akhlaqi nzuri, unafuata mtume wako sallallahu alayhi wasallam kwa sunna khuluqiyya. Fa sunna ina hii, na sunna yenyewe yuko wajib, mubah, makruh ila akhiri. Wajib manake lazima ufanye, sunna mubaha au sunna mustahabba. Sunna kama unafanya utapata thawabu nyingi sana, kama hujafanya hubati dhambi. Mfano kama unaoga janaba, Mtume sallallahu alayhi wasallam hajawahi kuoga janaba sallallahu alayhi wasallam kumwagia maji basi, ilikuwa anafuata taratibu, anastanji, anachukua wudhu ndani ya choni, anachukua wudhu kama wudhu ya usala kabisa,
kisha anachukua maji anamwagia upande wa kulia, hadithi nyingine inasema kichwa mara tatu, bana kulia mara tatu, kushoto mara tatu, ilikuwa anasogea kidogo anamalizia kuosha mguu. Ilikuwa hivi anafanya mpaka amekufa sallallahu alayhi wasallam. Hizi ni sunna mustahaba ya kuoga janaba. Lakini Mtume صلى الله عليه وسلم kwa nini ameosha mguu baada kumalizia? Wana mambo mختلفiana. Lakini kauli sahihi insha Allah Mtume alikuwa choo anaoga wakati maji inashuka lazima mchanga inarukia haba, ilikuwa amemalizia mchanga, sio manake ameoga mguu kwa ajili mguu hajaosha. Mguu shaosha wakati anaosha upande mkulia na upande kushoto. Hii ni sunna mustahaba. Na kama mtu atakuoga janaba, kaweka nia, kachukua maji, ameoga maji, hajafanya taratibu ya Mtume, tayari tahara shabata. Lakini amekosa sunna ya mustahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa Mtume hajaacha kabisa. Mashaallah. Watu mmeona jamani Mtume alivyokuwa akioga janaba. Tupo jamani na darasa ndio mambo ya busati haya. Maswali. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam. Allah akilinde kipindi hichi mpaka yomul qiyama. Allah. Na tukutane nacho peponi busati la mtoro. Allahu akbar. Amin ya rabbi. Sharifu na swali langu ambalo ni alikuwa ni rafiki yangu mpaka hivi sasa huyu mtu alhamdulillah alikuwa ni upande wa pili. Usimtaje jina tu. Usimtaje jina, alikuwa kwenye upande wa pili. Kaingia kwenye Uislamu na mimi nilikuwa nilimsamia katika hilo swala, kaingia kwenye Uislamu. Mashaallah. Huyu mtu ni alhamdulillah ana uwezo, mashaallah. Kabahatika kupata watoto wanne na mkewe. Mkewe kamridhia, hana tabu naye. Kwa ana wake wanne? Watoto. Watoto. Yeye kaja kwenye Uislamu ila ana watoto wanne. Na mkewe kamridhia, yeye mkewe kabaki kwenye upande wa pili. Wakagawana watoto. Watoto wawili wamekuja kwenye Uislamu, watoto wawili wabaki kwenye upande mwingine. Asa watoto wengine wapo kwa mama nao wanautaka Uislamu ila mama anang'ania wasije huku. Na yule mzee anataka watoto wake waje huku. Sasa dhima hiyo inakuwaje kwa baba au swali langu ndio hilo. Mashaallah. Ndio mambo yanayoshughulisha jamii. Ndio lengo la busati kuyatolea ufafanuzi jamii ishi kwa salama na amani. Alhamdulillah. Kwanza namshukuru huyu ndugu yetu ameingia Uislamu. Alhamdulillah. Semeni alhamdulillah. Maraki tabia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam kila atasilimu mtu kwa mkono wake alikuwa anafurahia sana. Anafurahia. Alikuwa anasema alhamdulillah. Namshukuru Mungu. Mungu ameingiza Uislamu huyu kupitia mimi. Alikuwa anafurahi mtume, anatoa mkono mpaka anafurahi naomba Mungu. Sasa huyu madam yeye kasilimu. Asikate tamaa. Asitafute mtoto wake. Yeye sasa anauliza nifanye nini watoto wangu wawili? Mke wako ulikuwa unampenda wakati wewe hujasilimu. Mtashwishi huyu aingie Uislamu na mamake yote. Bado hujaelewa lugha yangu. Wewe unasema acha mtoto, nataka mke wako ambaye amebaki katika Uislamu mfanyie dawa yeye akufuate wewe aingie Uislamu. Na mama yako vile vile mzazi umhurumie asingie adhabu ya Allah siku ya kiyama. Manake Muislamu kila anasilimu mtu mtakiwa Muislamu yote awe da'ia kumita watu katika dini ya Allah. Watu wengine wafikiri da'ia bako huwa shekhe kama Sheikh Abdullah au Sheikh Ramadan Abbas au Sheikh Abbas. Sio lazima, sio lazima. Mtume anasema balighu anni walau aya وحدثوا عن بني اسرائيل ولا حرج بلغوا تكليف وتشريف وتحديد وانا سمع علماء بلغوا امر تكليف عني تشريف كل مت انا اونجيا كنيابه كونجيا دين يا الله انا اونجيا كنيابه ناني انت محمد صلى الله عليه وسلم ايمان انا نوامبي watu wengi ushabana mimbari ushabana mbele ya watu kufundisha dini. Uweke akili yako umekaa sehemu alikuwa amekaa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli ala Muhammad. Umekaa kwa niaba ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tashrifi tumia akhlaqi ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
usigawe watu, usikufurishe watu, usimtukane watu. Tumia hikma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunajua sifa zake ndugu zangu. Mtume sifa zake tunamjua. Hakuna sehemu moja Qur'ani Mungu anambia mtume mlipia kisasi. Hakuna hata aya moja. Umemudhi, umepigwa, umesema mchawi, umemfanya kila kitu. Umekea sumu katika chakula. Sallallahu alaihi wasallam. Kaja wakati watu Makka wamemfukuza na watu Taif wamempiga mawe mpaka damu imeshuka kichwani mpaka mguu. Ameingia shamba ya mtu. Anasoma Qur'ani. Damu mitiririka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kichwani mpaka mguu. Anasoma Qur'ani. Allahumma salli. Kaja malaika wa jabali. Anasema hao wamekuudhi Mtume Muhammad. Mungu kaniba mimi amri. Ni Makka ilikuwa jabali mbili, nikusanya jabali mbili nimalizie hao watu. Mekuhudi hao. Kasema hapana. Inama buithu, ana buithi rahmatan muhda. Mini kwa rahma kwa Allah SWT. Mungu hajitumia mimi kumtukana watu au kumuhudi watu. Sasa mtume likuwa akhlaqi yake hivi nukuzanguni. Mina umba nasaha huyu, ndugu yetu amesilimu kwanza. Mwambia asema alhamdulillah. Afanya ijtihada juu chini ile mke wake zamani aingie Uislamu amfuate na mamake aingize Uislamu amfuate badala kutafuta watoto mwingize wao wote Uislamu na mtu yote Uislamu. Kwa nini nasema hivi? Katika suratul Ahqaf Allah ametaja habari mtaja kisa sahihi mimi mtume ameingia bustani amepiga mawe damu inatiririka kwake alikuwa anasoma Qur'ani anasali. Mehuzunika sana mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasoma Qur'ani. Mtume alikuwa hajui. Kumbe kundi wa jini wa Yahudi ilikuwa wanasikia mtume na anasoma Qur'ani. Mtume hajui. Baada mtume kumalizia Allah ameshusha aya Qur'ani kwa mtume anamfahamisha. Wakati ilikuwa bustani unasali unasoma Qur'ani ilikuwa makundi wa jini wa Yahudi ilikuwa anakusikiliza. Usikilize aya anasemaje. Wa itsarafna ilayka nafaran min aljin yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Allah. Ilikuwa wao hawaamini Isa. Baadaye Musa aya anasemaje? Wameenda kwa watu wao. Ya qaumana ajibu da. Tunaanza kutangaza. Okay. Asante sana, asante sana kutoka studio zetu za ZBC 2 wema unaendelea jijini Dar es Salaam. Kwa mara nyingine tena kidogo palitokea hitilafu. Hayo ni mambo ya kawaida bwana ndugu mtazamaji za kiufundi. Yashawekwa sawa, tumerudi live katika Busati na Mtoro. Fale tafadhali alhabib. Alhamdulillah, jawabu fupi itakuwa huyu hangaike kumchukua mke wake ya zamani kumita katika Uislamu na mamake ashtahidi hivi ili awe daia kwa watu wake. Mtoa aya hapa majini ilikuwa sio waislamu msikize Qur'ani ya mtume umeslimu hawajakaa hivi bali umeenda kwa watu wao kumita katika waislamu. Sasa mimi na wewe na watu wote kwa mbele yangu na wanafuatilia muislamu yote ni daia lazima afikishie dini wa Allah. Kwa akhlaq yako tabia yako nzuri utamvuta watu katika dini ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Uwa mumunifu, mtu na akhlaqi, mtu sio mwizi, mtu anasema kweli. Tabia yako hivi hivi utamvuta watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama masala ya dini kubwa kubwa hii, fata utumachia wa sheikh wa kubwa. Lakini kila muslamu lazima mfikishie dini wa Allah kwa tabia yako, kwa vitendo yako. Naam. Kuna swali limeletwa la katika YouTube. Hapa, kuna kazi, kuna biashara hizi ndogo ndogo wanafanya hapa habibi. Mtu anauza cash shilingi 1500 ukichukua kitu shilingi 1500 lakini ikipita wiki moja tu unamrejeshea 1060. Biashara hiyo wanafanya hapa, anachukua cash cash na anarudisha cash 60. Ne, ukinunua kwa cash 1050 anasema bwana ngoja nite
nguo hizi hapa, swali liko hapa kwenye internet. Nguo hizi hapa ukinunua kwa cash 1050, lakini ukikopeshwa kwa wiki 1060. Alhamdulillah, hii kama itakuwa mtu ananua vitu, yani hela kwa bidhaa, ananua bidhaa kwa cash 1050. Naam. Kwa deni 1060. Hii sio riba. Wala huwezi kuingia riba, ni bidhaa na hela. Haingii kabisa. Hapo Sharif hapo parudie tena kwa sababu pamewatatiza watu sana na mababaika hapo. Msikilizeni Sharif tena. Naam. Hadithi ya Abi Said imekuja, asnafu aina ya riba ni aina maalum. Sio kila kitu ni mizidi ni riba. Lazima Muislamu aelewe hivi. Hii haingii riba kabisa. Kwa nini? Ni hela unanunua bidhaa, hela kwa bidhaa, sio hela kwa hela. Benki manake unakopa hela, unarudisha hela. Hii hela kwa hela, ziada hii ni riba. Lakini hii umeenda dukani, unanunua sukari kwa kashi 100,000, mfano. Kwa deni 100,000, 10,000 au 5,000. Sio riba. Hii inaitwa hela mukabil bidhaa. Haingii riba. Natoa hadithi moja. Allahu akbar. Hadithi Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma. Kwanza kabla hadithi natoa, aina ya riba yuko sita tu, zaidi ya hapa riba haingii. Bora sisi tunua nyanya. Aina riba habib, afwa. Yuko aina sita tu. Naam, tumsikilize Sharif vizuri. Aina riba anasema ziko sita. Naam. Sasa aina sita hii iko nje ya sita hii, haingii riba. Bora sisi tunua nyanya, mtu anakuongezea. Bora ukatai. Haingii nyanya riba. Wala Mtume wa sallam katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu katika bulugh al-maram, ilikuwa Mtume anaenda katika vita, ilikuwa wajeshi wako wengi na hana ngamia ya watu kupanda. Kama zikosea ni kufikiri kazwa Tabuk, Mtume alikuwa ameazima kwa mtu ngamia moja, ibe ngamia baadaye utakurudishia mbili. Baada kupata ghanima kwa kachukua mtu mbili kamrudishia nne, huyu kachukua tano kamrudishia kumi, na hadithi katika bulugh maram ipo. Mashaallah. Lazim tujue sisi aina ya riba na aina gani. Mimi naomba Sheikh Abdullah, Sheikh Abbas, hii taka darasa beki yake tumfundisha watu. Kwa hii jawabu hatuwezi, lakini hela kwa bidhaa kwa namna hiyo umesema sio riba, ni halali, haina shida yote. Naam. Sallu ala nabi. Naam, masali. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم شيء سؤالangu ni mimi ni mjasiriamali sasa kuna vijana sasa wa Kiislamu wanafanya bidhaa kupitia mtandao mimi nauza kanzu kanzu yangu labda mimi nauza 70,000 yule mtu mwingine anauza kupitia mtandao anakuja kwangu na baba mimi nina mteja wangu anataka kuja kununua hapa kanzu unazouza wewe 70,000 akija yeye umwambie nauza 100,000 na kule anakuja na ule mteja wake akiuliza bei anakuwa na ule bwana sasa ninashindwa ile ni muuze 70,000 au niseme 100,000 ili lisimkwaze ule bwana sasa vipi hapo sheikh naarifti hapo alhamdulillah hii ni haram kabisa yana mtu la haula anakuja kwako anakuwa mimi nakuletea mteja wewe kanzo unauza 70,000 nakuletea mteja mimi wewe muuzie 100,000 30,000 yangu hii ni haram. Sharif. Na wewe unasema uongo. Unasema 100,000 wakati sio bei yake. Kwanza wewe muongo kadhab. Haram. Njia moja unaweza kufanya. Huyu mtu mwambie kina unaletea mteja. Mimi nakupa ni dalali. Sawa. Alafu ingine Sheikh Abbas. Ujamaa wakati anamkubana naye ujamaa bei kule kanzu 100,000. Jamaa amekubali kwa 100,000. Bei hii ni haram. Kwa nini? Mtume katika hadithi anasema usiuze kitu hayuko katika mamlaka yako. Usiuze kitu hayuko katika mamlaka yako. Amemuuzia kitu mtu hayuko katika mamlaka. Na hii mara nyingi wanafanya vijana. Akwambia lete hela na kuletea kitu. Yeye hana anatafuta kule. Naam. Alafu shamba hii bei. Mwambie mimi nanunua kadha alafu nipe udalali wangu. Udalali ni 20,000 kwa dalali nimekubana naye haina shida lakini hii ni haram haram haifai na wewe mwambie mimi nauza 70,000 ila yeye utaamba udalali mashaallah sharifu unaijua basi swali lingine
Swali lingine, swali lingine. Sharif, hii inaitwa katika lugha zetu. Nilikwambia umeona. Naam. Naam, bismillah, tatib. Tatib. Sharif, assalamu alaykum wa rahmatullahi. Ngoja kidogo, nitakukaribisha. Hapo hapo kaa. Sharif, hicho sema hii kuna lugha ya mtaani inatumika, wanaita cha juu, kuweka cha juu. Umefahamu habibi? Cha juu. Na mimi nasema cha juu itakupeleka fi dark al-asfal min an-nar. Tazama kule kama hujatubu kwa Allah. Naam. Swali. Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam. Naam, akhi Karim, Allah akubariki sana na kuhifadhi. Mimi niko na maswali yangu mawili tu. Naomba moja kwa sababu leo watu wengi sana. Huko kwenye YouTube na maswali 250. Siwezi kumuuliza yote Sharif. Naomba moja mpenzi wangu. Ramadhani inaenda mwisho. Alafu jina hujaniambia. Ah, naitwa Idi Suleiman baba. Ah, sasa twende. Ramadhani inaenda mwishoni. Na kuna ibada ya Zakatul Fitri. Je, sisi watu wengi hatujui hukumu ya Zakatul Fitri. Je, tutoe kiasi gani? Na kuna wengine wanasema pesa. Niko nataka nijue hiyo Zakatul Fitri. Na kama mtu na watoto wangapi nyumbani au ndugu, yani hivyo ufafanuzi wa Zakatul Fitri. Sawa. Jazakumullahu khair. Alhamdulillah. Zakatul Fitri ni zaka ya kutolewa wakati Ramadhani inaisha. Kama siku ya Eid inaitwa Eidul Fitri, inakuja baada ya Ramadhani kuisha. Na Zakatul Fitri hukumu yake siku ya usiku wa Eid baada mwezi umeandama, Zakatul Fitri tayari wakati wake bale bale. Zakatul Fitri imekuja hadithi Abdullah ibn Umar na Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, hadithi mbili tofauti. Abdullah ibn Umar na Abdullah ibn Abbas wanasema Zakatul Fitri amefaradhisha juu yetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutolewa saa. Saa ni nafikiri pishi, sio? Pishi mara nne hii. Moja mara nne, mara kama kilo tatu kasoro robo au kasoro kidogo kwa kila mtu. Hadithi Abdullah ibn Umar anasema ni wajibu kutolewa kwa mtumwa, mtu uhuru, mtu mkubwa, mtu mdogo, kina mama, kina baba na Waislamu. Hadithi ibn Abbas anasema mtume amefaradhisha Zakatul Fitri kwetu, kazi yake kusafisha dosari imetokea katika somo yako. Wakati umefunga mara nyingine umetareza, umetoa maneno sio nzuri. Sasa itakuja kusafisha ile Zakatul Fitri somo yako. Ya pili, Zakatul Fitri anasema ibn Abbas mtume amefaradhisha tu'matan lilmasakin, chakula ya maskini siku ya Eid. Na maskini siku ya Eid asihangaike na wao abate riziki, awakae na mtoto wake na yeye hapate riziki siku ya Eid na yeye afurahi. Hii hikma ya Zakatul Fitri. Sasa na itajibu, itakuwa wajibu kwa mtu kama mtu anayo chakula ya usiku ya Eid, yani usiku kuamkia kesho Eid na mchana wa Eid, kama chakula hii kiasi anayo mtu ile imezidi, tayari takiwa atoe Zakatul Fitri. Amefika kiwango, hajafika kiwango, lazima atoe. Na kama mtu hana, basi hana kwake dhambi. Ama hadithi, kama mtu hajatoa Zakatul Fitri, somo yake itakuwa itamuallakish, tanginginia mbinguni, hafiki juu. Hii hadithi sio sahihi, hadithi sio sahihi. Lakini Zakatul Fitri hikma yake hivi, na mtu yote amepokea Zakatul Fitri baada kutoa chakula yake usiku ya Eid na mchana wa Eid, ile imebaki ni yeye atoe, itakuwa lazima yeye atoe. Sasa Zakatul Fitri mtume anasema mtu kama atatoa kabla ya salatul Eid imekubalika, ni Zakatul Fitri. Na mtu kama anatoa baada ya salatul Eid itakuwa sadaka ya kawaida, sio Zakatul Fitri. Maana hadithi inaonyesha hata kama wewe umeghafilika, umefanya uzembe, hujatoa Zakatul Fitri kabla ya Eid, mtume anakuambia endelee kutoa hata baada ya salatul Eid, itakuwa sadaka kwa ajili ya maskini. Lakini Zakatul Fitri hiyo umekosa. Allah, kama mtu umekosa juma, tusali dhuhri. Naam. Naam. Iki fupi inshallah. Naam. Naam. Fadhal, fadhal inshallah. Alaf Sheikh Abdullah. Mi ukikaa kimya unanitia unyonge. Haya, fadhal. Naomba ni tie taalii kidogo hii Zakatul Fitri Sheikh aliyofahamisha. Watu wengi hawafahamu nani anayetakiwa atoe. Watu wanadhania ni yule mtu mwenye mali nyingi anatakiwa atoe.
Sharifu amefahamisha hapa. Zakatul fitr inatoa nani? Ni mtu ambaye kwamba leo mwezi 29 au 28 ana chakula ile siku ya sikukuu. Bas. Kamiliki chakula siku ya sikukuu ana wajibu wa kutoa. Narudia tena. Zakatul fitr haimwajibiki mtu mwenye mali nyingi wala nani. Inamlajibikia kila Muislamu mwenye uwezo wa chakula cha siku yake ya sikukuu. Anajua kesho mimi na shilingi zangu 2000 nitanua mkate asubuhi na nusu kilo mchele nitapika mchana na maharage yangu nusu kilo nitapika mchana au nyama, tayari anawajibika zakatul fitr. Kwa maana hiyo kila Muislamu wa Dar es Salaam, muadhamu wengi wetu, uwezo tunao. Tunamiliki chakula siku hii moja. Ukikimiliki chakula kesho, kama leo mwezi 29, kesho uwezo wa kula unao. Unajua kabisa mimi kesho nitapika kitu fulani. Uwezo ule unao, natakiwa utoe. Tuelewane vizuri. Anatolewa nani? Anatolewa kila mtu ambaye wewe unamsimamia matumizi yake. Mwanao, mamako, babako, sijui nani. Kila yule ambaye kwamba wewe unamsimamia matumizi yako. Ramadhani nzima yuko nyumbani kwako, unamlisha iftari na daku au kaja mwezi 29, almuhimu mtu ambaye kwamba ile Ramadhani inamalizika na kuja sikukuu yupo kwako anakutazama wewe chakula chakula. Huyo mtolee. Bali ahli limu anasema kwamba hata yule mtu ambaye kwamba mtoto aliozaliwa siku ile anatolewa vile vile. Sijui tumefahamiana. Mkubwa kwa mdogo, mpaka aliyezaliwa siku ya Idi mwezi 29, yeye ndo anazaliwa 29 siku ile, huyo anatolewa vile vile. Na kitu kikubwa, unatoa kitu kinaitwa pishi. Nini pishi? Pishi ni vibaba vinne. Vibaba vinne ni kilo 2.5 za mchele. Kila mtu unamtoa kilo 2.5 za mchele. Kwa hiyo kama wewe na mkeo, kilo 5. Wewe na mkeo na babako, kilo 7.5. Watu wanne, kilo 10. Yani kilo 2.5 kwa mtu mmoja. Una watoto wawili na mke wako na wewe mwenyewe, kilo 10. Ina maana kilo 2.5 tuseme mchele labda 2500. Kwa maana hiyo 2500 na tuchukue 3000 bora. 3000 fanya 500. 7500 kwa mtu mmoja. Wewe na mkeo 15,000. Baba na mama 30,000. Maana 15,000. Kila kichwa kimoja 7500. Kila kichwa kimoja. Huo ni mchele 2500 tunakula mimi na wewe. Kama wewe unakula mchele wa bei ghali, utoe. Kama unakula pishori, utoe bei ya pishori. Inategemea mchele unaokula. Nimetoa mfano wa shilingi 3000 kwa sababu ni mchele ambao watu wengi tunatumia. 3000 kilo moja, 3000 kilo moja, kilo 2, nusu kilo 1500. 7500 kwa mtu mmoja. Una watoto watatu, maana 7500 mara 3 na wewe mwenyewe unajumlisha. Ni kitu chepesi kabisa na ni vizuri utoe mwezi 28, 29 uunde wahka. Inatolewa kabla hujaswali unatoa. Mwezi ukiandama tu au hujaandama mwezi 29 au hujaandama 30 usiku unakwenda kutoa. Hii mchele wangu huna unakwenda kutoa. Ama masala ya unatoa pesa au unatoa chakula, kama ni masala kama shalipo sema maulama wamekhtilafiana unatoa pesa au chakula. Lakini wengi wanasema wanatoa chakula kama mtume alivyotoa. Chakula gani? Kile ambacho watu wanakula. Watu wanakula nini hapa? Hapa watu wanakula mchele. Mchele unatoa kilo 2.5 kwa kila mtu mmoja. Na Sheikh kasema vile vile inatakiwa utoe hata kama umechelewa. Umeghafilika, umepata kitu gani, umekudu kuswali, nimeghafilika. Toa, itakuwa ni sadaka kwako. Mtume kasema hivi. Faman addaha atakayetoa baada salah, baada ya sala, hiyo kwake ni sadaka. Hakusema asitoe. Mwana muhimu kwamba toa hata kama umechelewa, lakini toa. Mtume kasema hivi. Kwa hiyo ile tabia kwamba sisi maskini nasubirimie kupewa, na ukipewa mara ya kwanza, ukipewa na mara ya pili, maana tayari una uwezo unao. Inabidi wewe utoe. Umepewa mara ya kwanza, umepewa mara ya pili, uwezo unao. Inabidi wewe utoe. Uwe na kitu cha kukutosha tu siku ile. Kikisha kutosha siku ile, inabidi utoe. Allahu a'lam. Inshallah. Mefurahi Sheikh Abdallah. Barakallahu fiik. Kuna jambo kidogo bado li katika masala aloleta tatizo kidogo habibi. Mtu alioacha kuswali, kaacha, acha wale ambao kwamba ambao ndani yake wana hukumu za kisheria, ima kapata labda maradhi ya wazimu takriban miaka 10 au yuko kitandani hajitambui,
huyu kaacha kusali na amdan, laisa bidharur, yani makusudi anafanya, kaacha kapuuza sala, ili swali limekuja limerejeshwa tena, amesema hasa watu wa nchi za nje wanasema hawajaridhika bado, tunaomba tena jibu vizuri. Hakuswali kwa makusudi kwa kupuuza swala kwa muda karibu miaka 20, sasa kazi dukana, je, zile swala za nyuma anaziswali tena kuzilipa au imekuwaje? Anataka kufahamu, anasema anababaika sana. Alhamdulillah, Sheikh Abbas, kama mtu ameacha sala amdan kwa makusudi na inadi, sio ameacha sala wavivu, ulama amekubaliana huyo mtu ni kafiri kabisa. Allahu akbar. Kama mtu anaacha sala makusudi na inadi, sio wavivu, tofauti mtu anakuambia kweli mimi si sali, inshallah tasali, niombea Mungu, unajua sala kwangu najuta, huyu hukumu nyingine. Lakini mtu anasema sala hasali kwa amdan, ni kafiri. Mtu Muhammad SAW anasema man taraka sala faqad kafar, la ilaha illa allah, baina bainahu musalla wa man taraka faqad kafar. لا إله. لكن هم دكان مئات الصلاة وفيفو أنا جوا لكن إحنا تصلي إن شاء الله تانزا كيشو يويو هتوزم كفريش لكني يقعد كهتاري هذا هم دو قال يكون هصلي صلاة عمدا كما تكو صلاة قانزا أتام كشهادة مبيو لا يكون إنجا وإسلام قانزا يكون إنجا وإسلام أتام كشهادة مبيو قانزا أوجي أجي أتام كشهادة أنا أسمع تينا na naamini kwa moyo na kiri kwa natamka kwa ulimi atamka kabisa shahada kupia kabisa la ilaha illa allah. Madama amesilimu ametubu, ile alikuwa ameacha islamu upia hii inafuta, hamna haja tena. Mtume anasema alislamu yajubu ma kabla, islamu inafuta dhambi yote alikuwa amefanya kabla wa islamu. Lakini kama alikuwa Sheikh Abbas huyu mtu ameacha sala kwa wavivu, najua sala kwake lazima, lakini yeye tu shetani anasali siku siku anaacha anajuta, sababu kesho anaanza, wallahi anajuta kwa nani? Huyu hatuwezi kumkufurisha moja kwa moja, wako ulama wanamkufurisha moja kwa moja, Sheikh bin Baz bin Uthaymeen, lakini Sheikh Albani, Shafi'i, wengine wanasema sio kafiri. Huyu ameingia kufuru ndogo, inaitwa kufuru duna kufuru. Sasa huyu ambaye ametubu tufanyeje? Shafi'i wanasema huyu kila anasali dhuhur, sali dhuhur, msikiti mtoro hapa, anaenda kula nyuma, analiba dhuhur baka afi. La ilaha illa Allah. Shafi'i wanasema hivi, msalieni mtume Muhammad. Na ulama wengine wanasema hapana, madamu ametubu yeye azidishe istighfar na sadaka, kurudisha sala yote ni ngumu. Ni kauli Sheikh Sami bin Taymiyyah, nami kaulini nakubali naye. Kwa nini? Wanategemea hadithi maarufu, hadithi al-musi salatuhu. Mtume kamkuta mtu alikuwa anasali ovyo mbele ya mtume, mtume kumwambia rudi sali tena, karudi. Hadithi maarufu, amesali sala zake hayuko sawa, hatulii katika sala. Mtume akasema mara ya pili, mara tatu akasema mimi sijui zaidi, ama mtume nifundishe. Hivyo ulama wanasema mtu huwezi kumfundisha ilmu mpaka yeye asalimu amri. Naam, naam. Sasa mtu kama anajua yeye ni alim na yeye mjinga, huwezi kumfundisha kitu, maji tu mpaka agonge ukuta atarudi. Salieni mtume. Sasa huyu jamaa amerudi. Sasa manake mtume kamwambiaje? Irja fa salli fa innaka lam tusalli. Nenda rudi wewe, kwa hakika hujasali. Maana yake sala zake wote anasali kwa ni ovyo, mchezo sio sala. Kwa nini mtume hajamwambia rudisha lote? Kwa hadithi hii mtu kama ametubu toba nasuh, afanye istighfar nyingi, sadaka nyingi, sala ile imebita asirudishe. Lakini kama alikuwa ameacha sala ni makusudi na inadi, huyu atamke shahada, aingie Uislamu upya, aoge, atamke shahada, basi Islamu inafuta yote. Na wallahu akbar. Naam, haya simama kwenye swali, lakini napelekea swali lingine sharifu hapa. Sharif, kuna swali alhabib. Naam. La ukopaji wa pesa kwenda hija. Naam.
la ukopaji wa pesa kwenda hija. Naam. Huyu mtu mkopaji ana namna mbili. Naam. Namna ya kwanza ana hakika, hakikatan kwamba atakaporudi anazo rasilimali za kuweza kurejesha lile deni. Naam. Katika namba ya moja. Naam. Namba ya pili anayokwenda kukopa hana hakika ya kulipa. Naam. Sasa kwanza hal yajuz, inafaa kwenda kuhiji kwa njia hizo? Alhamdulillah. Kama mtu anachukua deni na yeye mtu ana hela rasilimali anayo, hela anayo, na hela yake iko ndani ya mzunguko wa biashara, na yeye anataka aende mwaka huu haja, na uwezo wa kulipa hakikatan anayo, kama amesema Sheikh, ishaingia kila mwaka, lakini anatoa sadaka yake ya ilmu, Mungu atamlipa inshaallah. Tuseme amin. Na swali kidogo, na hawa hukumu ya wale walioacha kusali, kuna jambo lilileta tatizo kidogo habibi, swali pia lilirudi tena kutoka watu nje. Katika hukumu ya watu wanaosafiri swala zao, ni wakati gani hasa kisheria unamtaka mtu ambaye ni msafir akifika katika pale mahala alipofika katika ugenini akae kwa muda gani inakatika ile salati safar? Baada ya muda huo ile salati safar tena kwake haipo. Je, ni wasafiri wa namna gani na kwa muda gani? Kwa sababu kuna wengine alhabib wanafika mahala wanakaa mpaka miezi sita na swali safari tu, miezi minane safar. Labda je sheria inasemaje? Swali hili limerudishwa mahala ya pili. Alhamdulillah. Ndugu yangu Sheikh wangu Abbas Ramadhan na Sheikh wangu Sheikh Abdullah na wa kiongozi wa msikiti Mtoro, mimi naona wananipa sifa ambayo sistahiki kweli. Mimi mwanafunzi tu, sina lolote, sina chochote. Allahu akbar. Na nakumbuka hapa maneno ya Khalifa Abubakar radhiallahu anhu, watu wamemsifu, na sisi zote tunajua Abubakar nani. Siwezi kutoa sifa Abubakar nani, wote tunajua Abubakar ina nafasi gani, mtu bora katika umma hii baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anhu. Baada ya sahaba wamemsifu, anastahili kusifiwa Abubakar. Natosha ameishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametosha, anatosha kwake Mtume. Mungu anasema katika Qur'ani, tunasema baki ya siku kiyama, idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Allahu akbar. Pamoja na hivi kasema neno na nina mimi nasema hivi. Naam. Allahumma la tu'akhidhni bima yaqulun waj'alni khayra mimma yadhunnun waghfir li ma la ya'lamun. Amin. Kasema Abubakar, ay Mungu mjalie usini la tuakhidhni mimma yaqul, usinibatilize waninisemea kitu hii mimi sio kwa wanasema, usinibatilize mimi. Waj'alni khayra mimma yadhunnun, nijalie kama waninadhania khairi. Allahu akbar. Waghfir li ma la ya'lamun, nisamehe ambaye kitu wao unajua dhambi yangu wao hawajui. Katika masala ya safari, ndugu zangu, ina khilafu kubwa sana baina ulama, khilafu kubwa sana. Na siwezi kusema rai hii ni sahihi, takosea kwa amana ya ilmu, sio sahihi. Na sababu ya khilafu hii, Mtume hajasema kauli, mtu kama amesafiri siku kadha asipunguze tena, hajasema. Yani kauli Mtume haipo. Na Mtume safari ndefu amesali, alikuwa anapunguza siku 21 au 20, ilikuwa Khaybar. Je, kama atakaa tena alikuwa atapunguza? Hatujui. Na yuko mtu asemsema amesafiri siku 15 kwa anapunguza sala. Na hadithi nyingine inaonyesha siku 7 anapunguza sala. Sasa ulama wamehtalafiana. Mimi katika masala hii khilafu ambayo ushahidi hayuko wazi, napenda kutumia jumhur ulama. Wengi wa ulama wanasema mtu kama anaenda safari, anaenda sehemu, lazima kwa A au B. A maana yake nini? Anajua yeye anakaa mji hii siku fulani, kazi yake anamalizia anarudi siku fulani. Sio hivi, anayo ticket kwenda Dubai, kurudi anayo. Sasa mtu aina hii ambaye anajua yeye siku ya kurudi anayo, na anaenda kwa kazi yake yeye, na anajua anaenda kwa harusi kitu fulani, anamalizia siku anayo tikija kurudi, huyu kama ameingia mji ile siku Jumaa asihisabu. Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, hii siku nne
atapunguza sala. Siku ya tano ataanza kukamilisha sala. Kwa nini? Wanatumia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati amekuja hajjatul wadaa sallallahu alaihi wasallam, amekaa Makka siku nne alikuwa anapunguza sala, baadaye akaenda kulala siku nane Mina kwa ajili ya haji. Wanatumia jumhuri hii hadithi hii, wamechukua istinbat katika hadithi hii. Huyu meleweka sio? Unaenda sehemu unajua siku ya kurudi, umeruhusiwa siku nne, toa siku mi imefika, punguza sala. Siku ya tano utatimiza sala, lakini sharti unajua siku ya kurudi. Lakini b umefuata kitu fulani, una mgonjwa India, naam, hujui utarudi lini, naam, baka dokta atoe ruhusa, naam, kauli sahihi inda ahli ilmi, madamu uko kule punguze sala hata mwaka mzima. Allahu akbar. Kwa nini? Wanatumia athar katika Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, alikuwa yeye na wasahaba wameenda nchi wa Russia kule, kina Tajikistan kule. Wakati wanarudi barafu amemfunga njia. Abdullah ibn Umar na wasahaba wengine, katika Bukhari athar, alikuwa Abdullah ibn Umar mwaka mzima anapunguza sala. Maanake ajui lini barafu atanoka, atayayuka, atarudi. Sasa kauli hii mimi naona kauli jumhur na nguvu. Na kama mtu Sheikh Abbas amefika kule ataka kupunguza sala atimize, sharia hajakataza, sio haram. Lakini mimi nasaha wangu, kama unaenda Makka umra au hajj, nasaha wangu sio lazima ndani ya Makka usipunguze sala. Maanake rakaa moja laki moja unakosa. Allahu akbar. Kauli sahihi ya ulama kuzidi Makka wote utukufu Makka Mina, lakini rakaa inazidi ni misikiti tu au hata hoteli karibu na misikiti. Kauli na nguvu, hata hoteli na misikiti, kama unasali unaumwa umeshinda kwenda misikiti, inshallah utabata rakaa moja laki moja. Kwa nini nasema hivi? Ulama amechukua hadithi, samahani mimi kila naongea nataka nitoa ushahidi ile watu, hii khulqa yangu na shehe wangu Sheikh Abdullah inajua hii. Natoa lazima toa ushahidi. Yaani utukufu wa Makka ni Kaaba tu au sehemu yote yote ina utukufu? Mashar. Sasa ni sahihi Makka yote utukufu wake ni sawa. Lakini Kaaba inazidi sala jamaa. Na unaona Kaaba inazidi thawabu. Lakini utukufu yote ni wote sawa. Sasa hadithi ya Mi'raj. Umesema hadithi Miraj anasema Buraq mtume ameleta kumchukua sehemu ya nyumba ya Allah, kumchukua kwa nyumba ya Allah katika sira. Lakini kama unaangalia sira vizuri, Buraq amekuja kumchukua mtume sallallahu alayhi wasallam nyumba yake, nyumba yake sio Kaaba. Lakini hadithi anasema nyumba ya Allah, kumchukua Buraq kwa mtume nyumba ya Allah. Nasio nane msikiti yuko nje ya msikiti kamita nyumba, manake Makka yote ni sehemu takatifu nyumba Allah. Kauli sahihi katika ahli ilmu. Na wako wengine wanakataa. Sasa ni sala safiri, mimi natoa hivi na kubali kauli jumhur. Jana yuko mtu ameniuliza, anasema shekhe, na nimeshangaa shekhe mmoja anatoa fatwa, anasema wewe shekhe Abbas, kabla hujaenda Nairobi au Morogoro, yuko nyumbani hapa Dar es Salaam, unasali dhuhur asr, unapunguza na unajumisha, alafu kisha utandoka. Hii sio sahihi. Mashaikh wasifanye hivyo. Hii sio sahihi. Sio sahihi. Sala ya safari uweze kupunguza na kuniita wewe msafiri baka umaache nyumba yako na mji. Mfano Sheikh Abdullah katika Qur'ani Mungu anasema was-subhi ila asfar. Maana yake nini? Asubuhi wakati na inadhihirika kupapasuka, inadhihirika. Na musafiri, umeita musafiri, ameacha nyumba kijiji yake, kaacha. Kaacha nyuma, ye kadhihirika. Sasa wewe bado hujadhihiri, unasali rakaa mbili nini? Bado uko mjini. Alafu nani aibot kama unasafiri? Ushagongea wewe out. Ushabata boarding bus. Ushabata boarding bus ya ndege, maana yake nini? Safari yako ni uhakika. Maka akubi boarding bus kama ndege yuko tayari.
ushakupa boarding bus, ushagongea out, tayari wewe ushavuka migration, uko nje hapa unaweza kupunguza sala. Oh, mashallah. Nani airport? Kwa nini? Tayari wewe ushatoka nje. Ushagongea uhamiaji out. Na safari yako ni hakika 95% takriban. Sasa hii nataka nitoe, uweze kupunguza sala baka umaache mji. Naam. Mashallah. Naam, so, ngoja kidogo. Waislamu mmefahamu lakini hukumu ya msafiri inaanza pale anapotoka katika mji wake. Akiingia airport kisha gongesha kisha kuwa ndani ya airport, yule tayari ni msafiri. Hawezi kurudi. Ehe. Kwa hiyo hawezi kuswali swala tu safari akiwa nyumbani kwake. Kwa sababu bado yuko nyumbani kwake, yeye si msafiri, yuko nyumbani bado. Hukumu inaanza pale anapotoka katika mji wake, kama hapa Kariakoo akitoka kishafika airport. Pale nje bado. Kisha ingia ndani kila kitu tayari. Yuko ndani kule kisha gongewa, kule juu. Sasa yeye ni msafiri. Hukumu tayari imesimama kwake, anaanza kuswali hivi. Na kadhalika anaporudi akishafika nyumbani kwake isha expire. Kisha kuwa yeye mtu wa nyumbani kwake hafai tena kuswali swala safari, hata kama alikuwa kule njiani hakuswali. Hiyo ni tanbihi muhimu sana kwamba safari inaanzia wapi, hukumu yake inaanza unapotoka nje ya mji wako, ukishafika ndani ya sehemu ambayo ya kuondokea. Ushatoka hapa, ushafika airport, ndani kabisa kule unataka kuondoka na usubiri muda, pale unaweza kuswali ile safari. Lakini sio uko nyumbani kwako sema mimi nitakuondoka, ngoja nifike kabisa hapa adhuri la asiri. La, hiyo haikubaliki. Na ukisharudi vile vile ushafika nyumbani kwako usema ah, ngoja nimalizie ile mbili mbili, haikubaliki vile vile. Isha expire ile. Allahu a'lam. Alhabibu, kuna swali kidogo nimekuja kwenye YouTube. Nini tofauti baina ya riba na faida katika benki za Kiislamu? Tofauti ya faida na riba katika benki ya Kiislamu inaendeshwaje? Alhamdulillah, iko inaitwa murabaha na benki ya riba. Riba maana yake mtu amekopesha hela, baadaye utamrudishia ziada. Wewe unaumia mara mbili. Hela inazaa, wewe lazima urudishie. Lakini murabaha, hela yako utamba mtu benki wa Islamu, anafanya kazi, ila anafanya kazi na kubala naye faida unagawana wewe na benki. Sasa kama mtu amechukua hela yako, kama ni Shabaza anasema mimi nina rasimali hii, na mmoja kwambia mimi sina hela lakini najua kazi, nimekuja na budget yake kufanya kazi, umembe hela yako, yeye anafanya kazi nguvu yake na wewe hela yako, faida inatoka hii, utagawana wewe na yeye, inaitwa murabaha. Hii sio haram, ni halal. Lakini tofauti na benki. Kwa nini kwanza riba haram? Unajua kwa nini riba haram? Naam. Tuulizane Uislamu, kwa nini riba haram? Naam. Riba uharamu wake inaingia, mimi Shabazi nimeomba anikopeshe, sio ihsani? Ihsani. Takia nifanyie ihsani. Mimi na shida nikopeshe na mimi namrudishia vile vile. Lakini Shabazi aniumize mimi na shida, hii kwa ili imekuja riba haram. Simelewa? Mtu anakukopesha nipe bana nyumbani, nipe sinia na wageni au sufuria, ambe sawa, lakini sufuria yangu lazima azae sufuria mbili. Sasa hii kusaidiana, kuhurumiana kwa Waislamu, kwa ndugu, kwa jirani, hata sio Muislamu, itabotea hapa. Nakuja nitwa stress, sio stress. Inaleta sasa hii Uislamu miharibu hivi. Mtu amekopa mkopo mpe. Mtu unamdai, unajua hana uwezo wa kulipa, msubiri baka Mungu amjalie. Simgaragaze kupeleka mahakama. Kama unajua huyu kweli hana. Na Mungu anasema fanadhiratun ila maisara. Msubiri baka Mungu amfanyie pesa. Lakini wanasadaku, kama unamsamehe sadaka ni khairi kwako kuliko kumdai. Huyu hana, shafilisika. Na hawezi kulipia. Mungu anasema mvumilie mpaka Mungu amjalie. Hawezi, yani unaona huyu mtihani. Mungu anasema umsamehe kwa umjalie ile deni yako sadaka, ni bora kuliko kumdai. Wa ansaddiqu khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Kisha imekuja wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Mgobeni Mungu siku utarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na mtume katika hadithi nyingine Sheikh Abbas anasema mtu kama anadaiwa deni hana nia kulipa hafanyi kiwi. Kama ameweka nia Mungu atamjalia. Hai kwa sababu swali yuko tumerudi kwenye deni alhabib. Naam. Salamu alaykum. Ngoja kidogo tunaulizia watu wana. Lakini usikae chini. Mimi raha zangu kukuona hivyo. Alhabib. Naam. Masala ya deni ambayo watu wanachukulia lugha ya mjini wanayachukulia poa kama kitu cha kawaida tu. Alhabib. Kuna madeni mengine si ya mtu binafsi. Watu wamekwenda kukopa mahala, bank kwa mfano. Na wanajua kama mzee amekwenda kuchukua pesa mahala, watoto. Siku ana jeneza lake linataka kutoka, wanatakiwa waende benki kwenda kuwaambia kwa sababu sheria ya kutangaza madeni benki nao wajue. Yani wanajua kabisa mzee ana deni. Je, sheria vipi? Au madeni yale ni kwa watu waliokuepo msikitini tu? Alhamdulillah, kama mzee wako amefariki, kwanza fanya haraka kutekeleza wasia wake ambaye haigongani na sharia kama nimetaja. Ya pili, mzike katika mali yake. Ya tatu, mlibe deni yako. Deni yake anadaiwa, lazima ulibe deni. Min ba'di wasiyati yusi biha au deni, Mungu asema hivi, ulibe deni yake. Maanake maiti kama anadaiwa deni hawezi kupata raha na kaburi baka ulipe deni yake. La ilaha illa Allah. Mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hamsali mtu anadaiwa deni. Hamsali. Anadaiwa deni ndio, mimi si msali. Salieni nyinyi wa sahaba. Paka mtu anasema mimi nalipa deni hii mtume Muhammad. Mtume hapa anasalia. Sasa kama anadaiwa benki na hela banki hiyo huwezi kulipa, ni haramu hii kwanza riba. Kama iko riba huwezi kulipa. Kama haina aina riba habib. Kana haina riba lazima ulipe, ambaye sio benki ya riba ni deni kama deni ya kawaida. Ni kama deni ya kawaida. Lakini kama riba usilipe. Kwa nini? Hii unalipa haramu. Isipokuwa kama benki imechukua dhamana, na wa benki sio wajinga, imechukua dhamana ya kitu ina thamani, lazima nyongeike ulipe hii ile urudishe mali ugawane. Siku moja Sheikh Abbas katika kitu ajabu nimeuliza mtu, baba yake fariki. Baada siko kafa, kaja jamaa wa baa wauza pombe hao. Wanamdai mzee alikuwa anakunywa pombe maskini. Mzee anakunywa pombe, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tufanyeje? Mwambie usilipie. Kakataa, ruka. Kwa nini? Anasema sijui bana. Kama wewe unakunywa kwako, sisi hatujui. Isipokuwa kama ana saini ya baba, ushahidi ya baba, anakusumbueni polisi, sawa. Lakini kama hakuna ushahidi, ruka. Maana iko uwezi kulipa hela haramu, sema haramu. Patamu hapo. Naam. Swali. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi. Sheikh, mimi naomba niulize swali moja. Kuna wimbi kubwa la watu wanaosilimu. Sasa nini jukumu la Waislamu kisheria kwa watu hawa wanaosilimu? Bwana, nini jukumu la Waislamu kisheria kwa watu hawa wanaosilimu? Asante, elewa. Mtu yote anasilimu, jukumu wa Islamu lazima tumfundishe dini. Lakini hatuwezi kumfundisha dini, hatuwezi kumhudumia hao ndugu zetu wa Muislimu kama sisi hatuna umoja. Kama sisi hatuna umoja, hatuna nguvu tena. Sasa natakiwa kila taasisi, kila misikiti kwa wako sisi. Watengeneze umoja na watengeneze watu wanafuatilia, awajengwe sehemu ya kuelimisha dini watu waingia Uislamu wageni. Na hii huwezi kufanya mimi na wewe. Mimi naweza kuchukua mtu na mfundisha dini na mleta kwangu. Lakini kama natangaza sehemu moja, inshallah mitafikishia hii samahata mufti, hii rai hii, ujengwe sehemu maalum, sehemu ya kulala, kusoma dini watu waingia Uislamu wageni, ili wajue dini yao.
Namba ushauri hii msamaha mufti na tafikishia watu wengine alukhair tengeneze hii jengo maalum kila nasilimu anakuja hapa kwa kwa hii nzuri naendelee habibi naam hii nzuri ambayo tumfundishe watu dini kama mtu anasilimu hajiu dini hajiu sala hazi dhambi itakuja kwetu sisi na sisi hatuwezi kufanya mambo hii mpaka sisi tuwe pamoja waislamu naam sisi alhabib masjid mtoro tulianza ile mchakato wa kutaka kwamba kuwatengenezea mahala kwanza wajue kusoma Qur'ani na wafahamu na kuna mtu alituahidi kwamba atalisimamia hilo lakini bado hajalitimiza insha Allah kwamba iwepo sehemu hapa kila watu ambao waislamu dini waweze kusomeshwa hawasome Qur'ani hawajui kuchukua udhu hawajui kusali hakuna mtu wa kuangalia kidini insha Allah utuombe dua baada ya kufika kwako Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri insha Allah nashukuru sana alhabib tutulie bwana mkubwa leo yuko hapa atuombe dua lakini nitoe taarifa kwanza kuwa kesho msikiti wa Mtoro ndio mkesha wetu mkuu hapa Masjid Mtoro kuadhimisha 27 insha Allah lakini alhabib kesho vile vile patakuwa na dua maalum hapa ya kuombewa mheshimiwa rais wa jamhuri ya muungano wa Tanzania Dr. Mama Samia Suluhu Hassan na vile vile kuombewa na nchi yetu wa Tanzania ambapo baada ya Ramadhani ya mwaka huu tutakapoingia mwakani nchi inaingia kwenye uchaguzi sifa kubwa ya Tanzania ni tulivu amani raha starehe na watu kupendana na ushahidi kama hivi unavyoona hapa watu makabila tofauti wako pamoja kwa hiyo amani hii na furaha hii kesho itaombewa dua insha Allah na hapa utatuombea dua kama kaida ilivyo tutasoma ayati kursi moja Sheikh Abdallah tutaongoza ili tumpelekee mama yetu pamoja na mheshimiwa rais amini mheshimiwa rais pamoja na mzee wetu Said Salim Bakhresa kwa sadaka hii kubwa anoisimamia kwa malengo kwamba watu wamjue Mwenyezi Mungu na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naomba dua isome inshallah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديه وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما هو العلي العظيم إن شاء الله قبل يدعى شريف amefatana na wasaidizi wake kwa heshima na taadhima protocol ndivyo inavyotaka mkubwa akifika na wasaidizi wake vile kuwatambua wale wasaidizi pia na heshima naomba usimame as-sayyid na ni Sheikh Abed Abubakar katibu wa Sheikh anaitwa Usama sahibu wangu sana Sheikh Maulid Hussein mkurugenzi wa ofisi ya Sheikh Sheikh Sultan Saleh Ali Saleh هو ndio geni uliofuatana na Sheikh. Naam Sheikh leo tunaomba dua yako insha Allah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Anna Allahumma nas'aluka bi asmaika al-husna wa sifatika al-ula bi kulli ismin huwa lak samita bihi nafsak aw anzalta fi kitabik aw allamta ahada min khalqik. Amin. Wa istatharta bihi fi 'ilmi al-ghaybi 'indak. أن تتقبل منا العبادة يا رب العالمين والصيام آمين اجعلنا في هذه الأيام من المقبولين آمين وتجعلنا فيها من المردودين آمين أعد علينا رمضان سنين عديدة آمين وأزمنة مديدة آمين ونحن في صحة وعافية آمين اللهم اجعل رمضان حجة لنا لا حجة علينا وفقنا ليلة القدر يا رب العالمين اجعلنا فيها من المقبولين اللهم نسألك وأنت الله الغني أن تغفرنا وترحمنا في يومنا هذا أجمعين اللهم نسألك أن تحفظ رئيس التنزانيا سامية سلو حسن آمين اللهم أدر الخير على يديها للعباد والبلاد يا رب العالمين آمين اجعل لها بطانة صالحة آمين ترشدها إلى الخير يا رب العالمين آمين اللهم نسألك الأمن في البلد والإصلاح في الولد والعافية في الجسد آمين اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا آمين اللهم يظن الناس بنا خيرا وإنا لشر الناس إن لم تعفو عنا اللهم بارك في أخينا سعيد سالم بخريسة آمين بارك له في أمواله وأولاده يا رب العالمين آمين
جازيه عنا خير الجزاء. اللهم نسألك وأنت الله الغني ونحن الفقراء إليك، لا تعاملنا بما نحن أهله، إننا مذنبون أبناء المذنبين، عاملنا بما أنت أهله، إنك أنت أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم إنا برئنا من حولنا وقوتنا، والتجأنا إلى حولك وقوتك، أعنا ولا تعن علينا، انصرنا ولا تنصر علينا، واهدنا ويسر الهداية يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجدام ومن سيء الأسقام. اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار في كل ليلة من ليالي رمضان يا رب العالمين، يا الله، ورقاب زوجاتنا وذرارينا وكل من له حق علينا وكل من علينا حق يا رب العالمين. يا ربي اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وذاب همومنا وغمومنا، علمنا منه ما جهلنا، آمين يا رب، ذكرنا منه ما نسينا، اجعلنا من يقرؤونه آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا يا ربي. آمين. اللهم اغفر لوالدينا والوالد والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، آمين، معلمينا ومشايخنا يا رب العالمين، وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين. اللهم وقفنا ببابك فلا تطردنا من رحابك، تقبل منا إنك أنت السميع العليم، فقهنا في الدين وعلمنا التأويل، آمين، هذا الدعاء ومنك الإجابة، آمين. انصر إخوان المستضعفين في كل مكان، آمين، كن لهم ولنا ناصرا ومعينا يا رب العالمين، آمين. صل اللهم على محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار وعلى المهاجرين والأنصار ما تعاقب الليل والنهار، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، واسقنا من يده الشريفة شربة هنيئة لا نظم بعدها أبدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Naomba utulifu wa dakika mbili na matangazo kidogo. Kwanza Said Abdul Qadir katengeneza kitabu. Naomba kivute kwenye kamera. Kivute kwenye kamera. Taito ya kitabu hiki kinasema kuheshimu ikhtilafu za wanachuoni. Kuheshimu ikhtilafu za wanachuoni. Kinapatikana katika maduka hapa hapa msikiti Mtoro, yako maduka hapa kwa Sheikh Saim Gao na wengine wote wanauzaji vitabu, utakipata hiki ili kuituliza dini ya Mwenyezi Mungu. Hakuna sababu watu kugongana mpaka kufikia hali ambayo hamtoleeni hamtoani hampiani salamu, mpaka mtu anakusalimia hujibu kwa sababu ya ikhtilafu tu za kawaida hizi wanachoona. Katunga kitabu hiki hapa, kitabu, salamu alaikum zangu, ni kitabu ninaitwa 9x9 6x9, iko 9 katikati hapa, huyu anaona 6 na huyu anaona 9, lakini wote wanaona, kila mmoja hajakosea, sio harufu 9 yuko katikati, huyu upande wake anaona 9 na wengine anaona 6. Sasa ni masala ya khilafu ulama ndogo ndogo kama hivi, haitakiwi kuvutana, kukhtilafiana, kukufurishana. Kitabu hii yuko ndugu zetu Saim hapa anayo. Naam. Na Ibn Hazm yuko Magomeni msikiti wa Mtambani. Mchangani. Mtambani na wanayo. Sasa inauza 3500 takriban. Nimetaja kutaja kudhihirisha bismillah, ni ulama wamesema nini, kusoma qunut al-fajri, kumfata imamu katika qunut al-fajri, wakati dua khutwa kunyanyua mkono ni haifai. Masala kama hivi ambayo jamii inaleta gogoro, lakini kila mmoja asome kwa makini. Mimi kitabu sijachunga, sija taalifu, ma dio qal taalifu, kutunga, sijatunga mimi, lakini mimi nimekusanya tu, na utaona kila shekhe, kila alim kutikisika nani vidole hii ametegemea nini, na huyu asema usifanye vidole hii ametegemea nini, yuko hapa hapa, na hii yuko na mama moja, itakuja na mama mbili, tatu mpaka sita inshallah. Maksudi yangu watu wa Uislamu awasome dini yao aelewe, sio kushikana shati kupigana ngumi na misikiti, kitu ambaye ni sio nguzo wa Uislamu, na ulama wamekhtalifiana chungu mzima na watu hajakufurishana kwa sala hii. Ile ni maksudi yangu, na nashukuru, jazakumullahu khair. Inshallah, ombi langu kwa Sharifu na kuombeni kitu kimoja. Sharifu tumemweka sana, alipaswa kwa ratiba yake aondoke 11:30. Huko kuna watu wanamsubiria, kuna jambo afanye nafikiri kabla ya kuingia kwenye iftari. Kwa hiyo kwa kuwa anakupendeni, nanyi mnampenda, unaona wasaidizi wake wanavyohangaika, sababu wanajua wamechukua dhamana ya muda. Kwa hiyo naomba atakapotoka Alhabib Afwan, atakapotoka
yani kwa sababu mumpe fursa na muombea akimbie. Mtapenda kumsalimia mambo ya picha, mambo ya nini, leo yote ya midharurika. Sharifu, naomba nifunge kipindi ndio utoke. Asante sana kutoka studio zetu kule ZBC2. Wewe unaendelea tukiwa hapa Masjid Mtoro, ni washukuru wapiga picha wetu Hassan Nasibu, bwana Omar Shaban na bwana Daud Mrope, na wandaji wetu Alhaji Mwanga Juma Amiri huyo pamoja na bwana Faisal Qasim Eshadili, bila kuwasahau watangazaji wetu mahiri kabisa Ayubu Mjema Anku Akhlaq pamoja bwana Jama na bwana Jaafar Mponda mzee wa busara, na bila kumsahau muongozaji wetu Salim Muhammad na msimamizi wetu mkuu chief director Alhaji Mahmoud Alhaddad Sharif wa Madua, na mzee wetu Awadhi Salim Balkhair msimamizi wa msikiti huu, na bwana Azizi Salum kaka yetu mlizi. Kesho inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, mada itakuwa ni kuizungumzia Lailatul Qadri, itaongozwa na Sheikh Abdallah pamoja na Sheikh Uthman. Ma'a salam wa ila liqa inshallah. Naomba nikumbusheni mikono, najua mna hamu na Sharifu, lakini nimemtakia udhuru na mambo mengi sana. Nawe pia vile inakuingia. Alhamdulillah. Naam. Heri kubwa sana. Kwa muktadha huo sasa, wewe ilmu ya dini umeipata wapi? Mimi nimesoma sana hapa Mtoro kwanza. Tulikuwa tuna mwalimu hapa anaitwa Sheikh Maalim Mahfuz. Hapa alikuwa akiitwa darasa lake la watoto na wanawake. Kwa hiyo nimeanzia kuchukua hapa. Baada ya hapa nikapata kidogo pia kwa Sheikh Zuberi Yahya. Kwa kiwango kikubwa sana nimechukua kwa Sheikh Zuberi Yahya, na baada ya hapo, baada ya kuondoka kwa Sheikh Zuberi Yahya, basi akanichukua baba yangu, kaka yangu, mzee wangu, mlezi wangu Sheikh Walidi Alhadi Omar Kawambwa, na ndio mpaka leo basi na galagala kwenye bahari yake nachukua raha tupu, alhamdulillah. Naam, mashaallah tabarakallah, hongera sana kutokana na juhudi. Asante sana, asante sana. Sawa sawa. Naam, tunaona harakati mbalimbali ukiwa karibu na msikiti huu, ukiwa unazishuhudia kwa upande wako sasa, ikiwa msikiti huu ndio umewalea nyinyi, pengine mlipewa majukumu gani kuhakikisha ya kwamba dini ya Allah inasonga mbele na masuala ya dini katika msikiti huu wa Mtoro? Alhamdulillah, sisi tumekuzwa kwa kuandaliwa kuwa watu fulani baadaye. Tumekuzwa kwa ajili ya kulinda dini, kulinda imani baadaye. Alhamdulillah, yote haya alianzisha wacheo wa mwenyewe Bin Juma. Watu wengi wa Kariakoo alijitahidi yeye kutukamata, kwa sababu Kariakoo ni katika sehemu ambayo ilikuwa ina maharibiko mengi. Lakini Sheikh Kasim alituchukua watoto wote akatusogeza msikitini. Hakukaa kuangalia wazazi wa watoto wengine wametea, wengine wapo katika maharibiko gani. Yeye alijali watoto hawa, machukua na wahifadhi kwa ajili ya kesho. Na alhamdulillah, sisi vijana wa Kariakoo, sisi ndio tumeshika kwa asilimia kubwa katika msikiti huo nyazifa na za uongozi na uendeshaji wa msikiti huo wa Mtoro. Naam. Okay. Kwa hivyo kwa wakati huu sasa tunaposema Ustadhi Doto, yeye katika msikiti huo ana nafasi gani? Mimi ni mjumbe katika kamati ya msikiti upande wa vijana.